Singo. Mimi ndo nimesema siachiki wala sitaki kuachika. Kwa hiyo yani kufikiria kuachana na bwana wangu sijafikiria. Wala si, yani sijafikiria ipo. Ila kama yeye anafikiria ni pole yake na mtumia salamu za rambirambi. Kwa sababu mimi siachani naye. Kwa hiyo sitokuwa single. Nishafunga kipindi. Jamvi nishashusha, Kigoma mshahara nilishafika muda mrefu sana. Na nimeng'oa kituo.